ni simu ilikuwa imeenda vibration ama ni nini. Halo? Eh. Hey. Hey. Eh. Niko tu nyumbani tu. Eh. Hey. Eh eh. Halo? Eh, hey. Network, network, halo? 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 Sawa. Nani unaongea naye kwa simu naangalia niko kwa na wasiwasi. Ah ni client tu ni network. Unajua vile umefika hivi ni network. Kazi, pep network isumbwangi hapa. Ni network unajua. Ni nione client. Sasa. So nipe nione mbona unakataa kunipea nione? Sasa hata hujajua nimesema. Sina kuambia ni client tu. Wewe nipe nione o client. Si ni client tu. Unje unapenda kunichezea nipe simu nione o client. Simu. Leta. The client. Unajua pipi mambo yenye umeanza? Unajua ye lazima tu ni kwa insecure. He. Sikuizi sitaki kushia mabukwani. Sao uko serious unanipenda? He. Na uyu. Sini client tu. Niyo ni client. He. Sunona. Ni nini unakuwa tu na uivu? Eh? Uivu tu inakuvuka. Lazima ni kwenda nayo. Sio najua ni kitu yangu. Lazima ni protect. Sawa. Haya. Eh, security tight. Eh. Sasa hapa sijui nimekaliwa ama mimi nataka kukaliwa. Weri haya. Mimi naongea na client. Kandarasi imepatikana. Hebu niambie nani? Hebu niambie nani? Kabi unaweza nishinda. Kufanya kazi unatarajia pesa itatoka wapi? Mande niko na nguvu ba. Eh niko na nguvu mande. Wewe sukuma kazi, sukuma kazi. Yeah. Ah mna shida. Yeah. Ai kwa kisungu nataka nisema aje. Sawa, have a good day. Yeah, you too. Sawa. Thank you very much. Babe. Yeah. Hai. Hizi masimu umetoka huko umekuja kujificha. Pa hizi masimu zako niko curious. Nani unaambia good day? Ah, mpenzi wangu sio kujificha. Mimi nimekuchoka hapa. Umejificha kwa nini si nikifanya pale kazi umekuwa pale umeketi huko mbele? Umefika aje hapa? Ah, nijua. Najua sasa nimekuja mahali pa kula. Babe, niko curious. Hebu nione nani amekupigia. Niko curious. Mtu unaambia good day ni nani? Umeongea huko umetoka huko umekuja kujificha hapa ndio nisikuone, si ndio? Ha, na kwa mimi nikipata unanicheti ndakupiga. Tamea nywele wewe. Sina kwambia tu ni biashara. Hizi biashara zako utaniambia vizuri. Eh? Cheni wewe.
kwenye tu unanichita hapa. Ah, pale mpenzi wangu mimi sikujitu. Nimekwambia mimi sitaki kushama bwana. Siwezi kuchezea hivi. Na kujua hizi mchezo. Kwa nini umetoka huko? Hapo nimeona watu walikuwa wananiangalia sana. So nilikuwa nimekaa mtuku hivi. Nitulie mahali penye pako kula kula. Fresh air kanatokea hapa hivyo. Yeah. Fresh air hapa. Uko na hapa fresh air kwa hapa. Ah, so umeona watu wakipita kwa gate huko wananiangalia kila saa. Unataki watu wako angalie. Ah, unajua nikiwa kwa boma sitakangi watu wanione sana. Nene nene. Utakuwa nakwambia nini? Ah, ni chop chop tu. Chop. Unabacha kwambia leo. Sawa. Aya, job gani yo? Ah, ni chop. Utakuwa ni kazuri. Umeshida kwa place. Lakini ukiincheza tutapatana. Wewe usemeseme tu client alafu siku moja nipate si client. Ah wewe si unajua wewe ninakuaminia wewe ni kitu safi. Mali. Sasa wewe utikasi yako mimi niko tu nimetulia. Lakini ukiincheza nishakwambia iko tu ni client ndio umesema tutaonana babe. Sawa sawa. Hai. Hii mapenzi itakuja kunimata. Yaani mzee mama ananikalia mpaka hata yeye anakuja kunimata. Hai. Hai. Ndio, basi. Acha sisi pata mtu mwingine. Ngoja nikatemka na nikufianga sana. Kesi ikacheza hata nikatoto kadogo. Siwezi ongea na boss hapa mpaka nijore kimoto. Huyu mwanamke ni kama anataka. Hii mapenzi gani? Na kweli hata mimi nakaa ni kama najisi. Hapa mpaka nitafuta msekei. Msekei ndio dawa tu. Msekei ndio dawa. Oh, simu kidogo. Maybe unakanya mamo gatlani. Baby, unakanya mamo. Hata kama ni kandrazi. Hapana. Siwezi kubali. Msike ndio dawa, msike ndio dawa. Siwezi kubali. Siwezi kubali hii mambo. Hata mtu asijue ni kwa mtu. Msike ndio dawa. Msike na msike anakuwa mtu wa kutaranda. Utapata kweli. Mwanaume ni kujituma. Jambo. Hey. Kukoaje? Niko fiti. Naona kuna wasiwasi. Kuna kimbia ukienda wapi? Nataka tu kuona mseki. Hapo mseki. Unajua ni mfupi na hata uonangi. Pale unaona mwembe iko. Unaona hapo? Hapo hapo. Oh, sawa sawa sawa. Kwa salama. Acha kama leo nataka uji ni kunywa. Mama uji na hajaonekana kwa kitu. Na hapa ni kazi. Ah! Zeki! Unaona tunang'ang'ana kwenda huku kumbe uko hapa bwana? Yeah, niko hapa nimetulia tu hapa naona vijue na waka. Yeah. Sasa nikaamua hapa nimekuwa nikifafia hapa na pakola. Nimetumia kijana nileta. Eh, tena ni mshambo. Na viaga na pakola na uko napo. Sasa unajua sasa sipo napanga. Kuna kijana wa uji ndani una nini? Mkalongo. Ah. Kalanga unachua panga juzi kwangu. Sasa? Haa. Karibu kiti ya? Ah, karibu mawe. Haa. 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 Sasa? Sikei. Sikei. Mwati wanasikia kia. Hakuna hapa mtu. Lepo sasa? Kante mimi nakariwa. Nani tena? Nijua. Tuki yangu wananiyeka inja sasa. Aji. Nikiongea na simu. Ah. Unaona nikiongea tu na simu hivi. Aki ndio huyo. Kwani yeye ni tracker? Hata niende kwa choo, hata kwa pavu. Hello. Eh, hata kama ni biashara mimi naongea. Aki ashafika. Hiyo ni mapenzi ama ni kuchunguzwa ama ni kukaliwa? Lakini hapo pia unajua hapo kuna shida. Ah?
ni kama anakupenda, ni kama anakuchunguza. Ah. Ile kitu unafanya ni kitu moja. Ah. Unajua huyu mtu wa Biblia huyu alikuwa anaitwa nani? Solomon. Biblia alikuwa namna hiyo. Joshua ama Solomon? Sijui nani kwa wawili. Unajua umenichanganya sana tena. Sasa mtu mmoja. Ngoja kwanza. Unajua tukienda kwa Biblia. Huyu mwenye wao bibi wengi. Sasa alikuwa King Solomon. Ehe. Sasa Biblia alikuwa namna hiyo tu. Ah. Alikuwa namna hiyo. Kumchunguza na unajua wakati alikuwa anatumia simu ya nini. Sasa kiza hiyo sijui kama alikuwa na mobile siku hiyo. Sasa ndio jamaa kaamua mambo yake. Wewe una dem? Mimi. Nilikuwa hapo na dem. Unajua nilikuwa mahali hivi. Nikaona mtu ananifanyia hivi na mimi nikafanyia. Ah, sasa fanya hivi. Hata kama sio dem yako, fanya hivi. Endo ongea na yeye. Umwambie akuko kwa nyumba, ako text message. Penda nini ngoja unajua sisi unajua sisi tu ni kama hatupatani ani text hapana anitumie message text ni nini anaweza unyoku kutumia message kama kupata mtu akoletea kwa nyumba sasa hiyo sasa ni ndio ingi kwa simu tumetuma kwa simu sasa kisha tuma kwa simu vile unataka hivyo wao bibi akuuliza waacha asome lakini nanga andike mambo mazuri tamu sasa kisha soma tena umwambie baada ya kupigia simu usio wapi kushika simu waka loud speaker ongea na yeye alafu ujue utadili na yeye lakini ujue hapo na tari pia lakini naye pia ukae gangari umwambie ujue sasa ni opera nyingine ya pili sababu unanisumbua yenyewe sawa uchukua simu mpatie ongea nayo ongea naye kama life life umwambie sasa dem nimeamua kuchukua mwingine sababu unanichunga sana yenyewe Na ukendelea hivi tena ongeza nyingine tena ya pili. Ya ine ya tatu. Ya tano mpaka ifike 1000. 1000. Sasa. Hiyo idea ni mzuri tu. Kuna mtu amesikia unajua anasema unaniharibu. Sasa. Sawa. Sasa unajiji kitu bwana. Sasa. Hana hata niaje. Waenda acha mambo mengi. Fanya mambo sasa utakuwa basi kubali uchungwe basi. Endelea tu kuchungwa. Angalia simu vinya anaangalia hivyo basi. Hakuna haja basi kumtaki hivyo. Acha unajua kukaliwa chapati ni aje. Unajua mtu anaenda leo anakaliwa chapati. Acha nikaa jamaa. Wewe endelea wewe sawa tuonana. Haya. Halo. Sawa. Eh. Ah mimi niko tu hapa tumekuwa na mafuko hapa. Ah. Ah kuja unanipata tu hapa chini ya miti. Haya. Na wewe unaye pia na maneno huyu. Ati mtu sana chuma. Sasa mtu hata apigie hata achukue mwanaume ampigie simu aongee mbaya. Mambo itaisha tu. I'm prank. Sio mprank ni kufanya nini? Penzi na kwa trick sana. Mimi mbaya. Hello. Ati ni aje babe? Mimi mbaya. Hello. Hello, wewe ni nani? Hello. Hello? Ni nani anakwambia ati niaje babe? Ngoja. Hakuna hapa mamba. Ngoja. Nilikwambia aje? Ni nani umemsave? So kwa serious paka tumefikishana mahali pa kushikana hivi. Hapa mamba kufikishana. Huyu ni nani? Eh? Ni nani huyu? Huyu ni mspeng wangu mwingine. Mspeng. Hata una aibu kuniambia mspeng. Ni nini? Nilikwambia aje ile siku. Una aibu hata. Wewe kazi yako ni kunichunga. Oh kunifanya aje na utanijua kitaumana ngoja bwana msupen msupa yangu nani huyo sio ni msupen wangu bwana mrembo hata unaibu kusema mrembo kwani mimi ni nani kwako hizi miaka zote tumekaa na wewe umeanza kuchitilini wewe unanikalia nakukalia sasa nikiongea na simu ushatokea unakaa kama kimonista wewe ukiongea na simu mimi nakaa monista si ndio nakaa monista unaja ngoja kwanza ngoja kwanza Umeai ni ramba? Mimi ni kulambe, wewe mtu mkubwa ni kulambe. Umeai ni ramba?
Manze huyo ngoja, ngoja kwanza nikuambie. Nataka nikuchome. Nataka nikuchome. Unanichoma na nini? Eh? Sikia huyu. Huyo mrembo nakuambia. Wacha nikuambie. Na mimi unaniambia? Ni chape tu lakini usikie wivu. Nisikie usikie wivu. Umesha nywele kwa ikisho wewe. Muone, wow. Atinakaa monster. Eh? I cannot take this anymore. Umesikia? Endo ulete wao mwenye mnalambana, mnafanya na nini? Na yufu pia kwa sijo nilifuata nini? Kwenda. Umeenda. Nafikiria utaweza pata mtu mwenye utakuwa unakalia hivyo. Kwenda huko, enda umlambe, mlambane. Mtu kinatokea tu kama kimoni. Kweli. Nimepata kitu ni yangu, nitakuwa na lambu mpaka nisikie vile nataka. Nipate lambu yangu hata. Halo. Ah, hata nimeleta furuku kabisa. Nimeleta furuku. Ah, hata kana chukua mambo kanaenda. Chora tu kama wewe. Unaenda aje kwa ndi yako tena na umefanya nimeharibu. Unaenda aje sasa kwa ndi yako? Ah, wachi hiyo mambo bwana. Wewe kuja tu bwana. Uliko unanichesa ama ni nini bwana? Nimeharibu kila mahali bwana. Sasa unaenda kwa ndi yako nini? Si ndi yako anajua kupika. Nani? Petrunira wacha mchezo. Betty. Sawa tu Betty, haya Betty. Aki Petronira kweli umenifanya aje?